Baba mwenye upendo, ninaliinua jina lako kwa sifa, kwa maana utukufu wote, heshima na ibada ni vyako peke yako. Hakuna aliye kama wewe katika dunia yote. Wema wako, rehema zako na upendo wako havina kipimo. Nataka kusimama kwa muda na kutambua ukuu wako na wema wako katika kila sehemu ya maisha yangu. Umekuwa mwaminifu sana, Bwana. Kila wakati umeniangalia, umenitunza na umenipa mahitaji yangu hata wakati sikutambua. Mipango yako ni kamilifu daima, na ninaamini kwamba yale uliowaahidi watoto wako utayatenda, kwa sababu neno lako ni la kweli na halibadiliki kamwe. Wewe ni Mungu unayetimiza kila agano, na unastahili kujitoa kwangu na imani yangu yote. Bwana Yesu, najua kwamba maadamu macho yangu yatabaki yakikutazama wewe, nitasimama imara, haijalishi ni dhoruba gani zitakuja katika maisha yangu. Wakati maisha yanaonekana kunishinda, wakati upepo wa matatizo unavuma na mawimbi ya kutokuwa na uhakika yanapiga dhidi yangu, mimi niko salama kwa sababu wewe ni nanga yangu. Ukiwa katikati ya maisha yangu, hakuna dhoruba inayoweza kunitikisa. Nina uhakika kwamba hata kama maji yataongezeka kunizunguka, sitazama, kwa maana wewe unanibeba juu ya mawimbi. Wakati moto wa majaribu unawaka, sitaangamizwa, kwa sababu ulinzi wako unanizunguka. Bwana, wewe ni mahali pangu pa usalama, kimbilio langu na nguvu zangu. Maadamu nitaweka macho yangu kwako, nitaweza kushinda kila changamoto na kupata amani katika uwepo wako. Leo Baba, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu na kukuomba uniangalie kwa neema. Nigeuzie uso wako Bwana, na amani yako ijaze moyo wangu. Ninashukuru sana kwa upendo ulionionyesha, upendo usio na masharti na usiobadilika. Licha ya makosa yangu yote na makosa ya zamani, umeniita mpendwa wako. Umenikumbatia si kwa sababu mimi ni mkamilifu, bali kwa sababu wewe umejaa neema. Unaniita rafiki, na ukweli huo unajaza moyo wangu furaha kubwa sana. Haijalishi nimefanya nini au nimetoka wapi, unanipenda jinsi nilivyo, pamoja na mapungufu yangu na udhaifu wangu. Ndani ya upendo wako Bwana, ninapata thamani yangu ya kweli, na ndani ya upendo wako ninaridhika kabisa. Kila hamu ya moyo wangu, kila tamanio nililo nalo, linatimizwa ndani yako. Asante Bwana kwa uhakika huu wa ajabu kwamba hutaniondoka kamwe. Hutanitupa kamwe. Hata ninapohisi kuwa peke yangu, dunia inaweza kuniacha, watu wanaweza kunikatisha tamaa, lakini wewe, Bwana, wewe ni mwaminifu daima. Ninashikilia ahadi yako kwamba hutanitupa wala kuniacha kamwe. Adui anaweza kujaribu kuiba furaha yangu na kudhoofisha roho yangu, lakini ninakataa kumpa nguvu hiyo. Ninatangaza kwamba nguvu zangu na furaha yangu vinatoka kwako peke yako, na hakuna kitu kinachoweza kunichukulia hilo. Sitamruhusu shetani aniondoe katika upendo na neema niliyo nayo ndani yako. Moyo wangu utabaki ukikutazama wewe, Bwana, kwa maana wewe ndiye chanzo cha tumaini langu na ushindi wangu. Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze katika kila wakati. Nisaidie nibaki nikikazia macho yangu kwako na kutambua njia ambazo adui anajaribu kunidanganya. Uweke moyo wangu uwe mwangalifu kwa sauti yako ili nisipotezwe na usumbufu na vishawishi vya dunia hii. Gusa moyo wangu Bwana, ili nibaki macho na makini, ili nitembee katika kweli na nisipelekwe na kitu chochote kinachoniondoa kwako. Asante kwa kufanya mambo yote yafanye kazi pamoja kwa faida yangu hata wakati sielewi. Mipango yako iko juu kuliko yangu, na ninaamini kwamba kila kitu katika maisha yangu ni sehemu ya mapenzi yako kamilifu. Kwa wale wanaokupenda, mambo yote hufanya kazi pamoja kwa faida, na ninapumzika katika ahadi hiyo nikijua kwamba wewe unatawala juu ya yote. Bwana, ninapokutana na mambo nisiyoyajua leo, ninakugeukia wewe kwa mwongozo. Kuna mambo mengi siyafahamu, maeneo mengi katika maisha yangu ambapo ninahisi kutokuwa na uhakika, lakini nachagua kukuamini.
Ninaomba Roho Mtakatifu aseme nami kwa wazi na anifunulie mapenzi yako kwa maisha yangu. Uniongoze Baba katika njia inayoleta haki na kweli. Unionyeshe njia inayolingana na kusudi lako kwa ajili yangu. Sitaki kutembea katika kuchanganyikiwa au kufanya maamuzi kwa kutegemea ufahamu wangu mdogo. Nahitaji hekima yako, Bwana. Nahitaji Roho Mtakatifu aongoze hatua zangu ili niweze kutembea katika ukamilifu wa kusudi ulilonipangia. Uniongoze Baba ili niweze kukutukuza katika kila ninachofanya. Baba, hata ninapojikwaa, ninapokuwa na hofu au wakati kutokuwa na uhakika wa kesho kunapoulemea moyo wangu, ninaomba unisamehe. Nisamehe kwa nyakati nilizotilia shaka, kwa nyakati ambazo imani yangu ilitetereka, na kwa nyakati nilipojaribu kushughulikia mambo peke yangu. Imarisha imani yangu, Bwana, ili niweze kukuamini kikamilifu nikijua kwamba wewe unatawala juu ya yote. Nisaidie kuachilia wasiwasi wangu, hofu zangu na mahangaiko yangu mikononi mwako. Najua kwamba siwezi kudhibiti kila kitu, lakini wewe, Bwana, unatawala juu ya yote. Nipe neema ya kukabidhi kila mzigo kwako na kuamini kwamba utanitunza. Nifunike kwa damu yako ya thamani, Bwana Yesu. Ninaweka nguvu ya damu yako juu ya maisha yangu nikijua kwamba bado ina nguvu leo kama ilivyokuwa msalabani. Unilinde dhidi ya kila shambulio la adui. Unisitiri dhidi ya mipango yake na uniweke salama katika uwepo wako. Ninatangaza kwamba ni wewe tu, Yesu, unayetawala kiti cha enzi cha moyo wangu. Hakuna kitu kingine kitachukua nafasi yako. Utakuwa wa kwanza daima katika maisha yangu, na nitaishi kukuheshimu na kukutumikia wewe yako. Roho Mtakatifu, nisaidie kuulinda moyo wangu dhidi ya sanamu zozote zinazoweza kujaribu kuchukua nafasi ya Mungu katika maisha yangu. Nizuie nisipotezwe na vitu visivyo muhimu, vitu vinavyotaka kuniondoa macho yangu kwako. Nisaidie kuweka vipaumbele vyangu sawa, nikimweka Bwana kwanza katika kila ninachofanya. Moyo wangu uwe tayari kukutumikia na kukupenda kuliko kitu chochote. Ondoa katika maisha yangu kitu chochote kinachojaribu kuwa muhimu kuliko wewe, Bwana. Asante Baba kwamba nimeimarishwa, nimepakwa mafuta na nimetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Neno lako linaniambia katika Wakolosai 2:10 kwamba nimekamilishwa ndani ya Kristo ambaye ndiye kichwa juu ya kila mamlaka na nguvu. Ninatangaza kwamba ndani ya Yesu mimi ni mkamilifu. Sina upungufu wowote kwa sababu amenikamilisha. Ninasimama imara nikijua kwamba Mwokozi wangu anatawala juu ya yote na kupitia yeye mimi ni mshindi. Bwana, kwa sababu ya dhabihu uliotoa msalabani, sasa nimetengwa kama mtoto wa Mungu. Ulilipa gharama kubwa sana kwa ajili yangu kwa damu yako ya thamani, gharama kubwa kuliko chochote ambacho dunia inaweza kutoa. Nimekombolewa si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu asiye na doa. Neno lako linanikumbusha katika 1 Wakorintho 6:19 na 20 kwamba mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mimi si mali yangu mwenyewe, kwa maana nilinunuliwa kwa gharama. Asante Bwana kwa ukweli huu wa ajabu. Ninajitoa kikamilifu kwako, nikimruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yangu na kuniongoza. Asante Bwana kwa kusikia maombi yangu. Ninatoa maombi haya katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi wangu. Amina. Na kama maombi haya yamegusa moyo wako, tafadhali andika amina. Ninaomba kwamba kila baraka katika maombi haya iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Na tafadhali tujulishe katika sehemu ya maoni kama ungependa tukuombee binafsi. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe daima.